Shughuli za usafiri zimetatizika katika barabara ya kutoka eneo la Kitabor kuelekea mji wa Maralal huko kaunti ndogo ya Samburu ya Kati. Baada ya magari kukwama, abiria wakilazimika kulala kwenye baridi kwa zaidi ya saa sita hapo jana usiku. Wakazi hao, hasa wakulima eneo hilo, wanalalamikia hasara kufuatia hali mbovu ya barabara hiyo ambayo sasa haipitiki kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinya katika sehemu hiyo. Ya basana mara ndio ameweka pale juicy na akasijua kama na kaunti ndio sasa ikuja pale mbwa ameanza kunyasa akawasha maram. Kwa hivyo sasa natakana sasa maram ikuje mpaka hapa juu ndio nisaidie sisi, kwa sababu mwangadi sasa anasaidia hapa anasumbua hapa sana. Naomba MCA mwenye nahusika na hapa hivi aweze kututengenezea barabara ya kuconnect kwa Kitabol kwenda mpaka town. Tunasumbuka sana, hata makastoma yetu wakituita anashindwa hata kulipa bei, kwa sababu utamlipisha gharama juu ya barabara venye ni mbaya. Na ni mahali kidogo tu, itachukua kama siku moja tu kutengeneza, kuweka maram na iconnect vizuri. Barabara imekatika. Sasa tungeomba MCA wa pande hii ajaribu kututengenezea barabara. Hata wakaaji wa hapa wako na shida, hawezi toa mahindi kwa shamba, hawezi toa maharagwe juu hata mahali pa kupitia ni shida. Tungeomba tusaidiwe juu maji imekuwa mingi pande hii, imeharibu barabara, na hata wakaaji wa hapa hata kutokezea mtaa ni shida.